Mimi labda nazungumza kwamba kwanza na fly dogo kutangazia umma kwamba nguvu yake, sauti yake imemsababisha kupata nyumba ya kumweka mzazi wake kama ulivyosema. Nyumba ambazo tulizijenga ya moto kupitia muziki wetu, ambazo kupitia mkubwa Fella aliweza kusimamia kila kitu chetu kikaenda kama kilivyotakiwa, tukapata zile nyumba. Yani mkubwa alisimamia nyumba zetu. Sio kwamba eti yani mkubwa ujue hela yake mfukoni, akatoa hela yake mfukoni katengeneza nyumba. Yeye mwenyewe mkubwa hataki hiyo dhambi. Hajawahi hata siku moja kukaa kwenye interview mkubwa Fella kusema kwamba nimetoa hela yangu mimi nimewajengea ya moto bendi, hataki hiyo dhambi. Lakini mbali na hapo bado sijaona shida yeye kutangaza kusema ile nyumba kajengae, kwa sababu hata wakati yuko ya moto bado zile pesa wakati tunawajengea ni zile ile hela anazozurusha yeye miguu au anazocheza yeye au anazozimba yeye. Ushanifahamu? Lakini kitu labda ninaweza nikachukia kwa watu wanaosema hawajajengewa. Kuna wengine nasikia walizisusa nyumba zao, sijui. Hadi mkubwa mimi ananipigia weza wako hataki nyumba zao. Kesho nakashukutu wasiende kunisema vibaya. Nikamwambia mkubwa mimi nyumba yangu umenikabidhi, nakumbuka, na ninavyozungumza nimeimalizia wazazi wangu wapo kule. Asante babangu. Mimi naweza nikasema kwamba siwezi kukaza. Mimi ni mzazi. Unajua ukiwa mzazi una mapana makubwa ya kupokea lolote lile la kwenye unaona ili liko kwenye good way au kwenye njia nyingine hiyo. Lakini kwa hiyo la msingi mimi naweza nikasema kwamba tujifunze kusema asante. Kwa nini ajamation? Lakini nyumba kweli, na wewe ndo mtu wa kwanza na Bongo 5 nakumbuka, na watu wengine blogu nyingine ndio ilikuwa inapiga picha za nyumba. Kwa hiyo wewe kama uliona imetangazwa nyumba ndio ile ile. Lakini yeye akasema kajenga. Ni kweli kajenga kwa sababu ile hela ilikuwa kwake, lakini sasa hivi kaifanyia kweli finishing na kweli mzee kamweka mle. Mimi na fly. Lakini kuna wengine wanasema hawajajengewa wakati nyinyi waandishi kumbe mnajua nilijengaga. Hapana, sidhani kama mkubwa kaliandika hilo kwa sababu yangu mimi. Na mimi hata ukiniangalia kwenye vitu nilivyoshukuru, mimi nilikuwa nimemshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nguvu ya kuweza kutimiza ndoto zangu. Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa sana. Sidhani kama nafasi ya Mwenyezi Mungu kuna mtu mwingine anaweza akawekwa. Ndio maana nilimpa nafasi kwanza Mwenyezi Mungu. Nikisema nianze kumshukuru mtu mmoja mmoja kutimiza ndoto yangu, mkubwa Fella lazima umpe nafasi yake ya kwanza. Babu Tale yupo humo, kachangia pia kama kiongozi. Temba, Diamond pia. Yani lazima weke watu wengi sana. Sawa, si nyumba zetu hazikuwa zimeisha kabisa. Kwao nimeimalizia kipindi hicho. Kwao ni msululo wa watu wengi sana. Kwa ndio maana nikasema nikimshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atasimama kwa nguvu ya kuwapa wale wote walionisaidia, nguvu ya kunisaidia mimi.